Hodi. Karibu baba. Karibu mwanangu. Mama. Shikamoo mama. Haba baba. Habari za kazi? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mbona umelala mama? Vipi? Hamna baba, nimepumzika tu. Mama. So kawaida yako ujue kulala muda kama huu. Ni kichwa tu kinaniuma. Unaumwa? Kichwa tu. Umekuja na? Bahati. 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 Bebe. Mjo. Mama naumwa. Kwa nini sijapigiwa simu? Simu ni ya nini? Nimekununulia simu ya nini? Na nini maana ya simu ya mezani? Samani boss. Sikujua kama anaumwa, ndio kapumzika. Unashindwa kutumia hata akili yako ya kuzaliwa nayo uliopewa na Mwenyezi Mungu. Hivi mama alishazoea kulala masaa kama haya? Eh? Samani, haitojirudia. Kuwa makini na mama yangu. Nenda kachukue dawa. Mama pole. Dawa zinakuja. Mimi nakupa mudawa. Naweka kwenye mlango. Eh? Ukiweka kwenye mlango na kwenda moja moja wewe hakuna murudi na. Eh? Hakuna murudi. Eh? Dawa hii nakupa hakuna pita mtu yoyote. Sawa? Hakikisha hakuna mpita mtu. Eh? Nakupa dawa. Hakuna pita mtu. Eh?
Sawa. Mama yako takwenda Muzamba. Mama mkwe huyu atakwenda Muzamba. Sawa. Na mume wako atarudi kwako. Atakupenda sana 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 sana. Kama dhahabu. Atakuona kama shioo king'ari ng'ari. Utawaka kila maneno wewe nasema. Yeye atamusikiliza wewe. Takuwa juu kama bara mwezi wewe. Mana basi we basi naganimo ya we konani ne kozami arero kwale kwale basi basi naganimo ya konani ne kozami arero kwale kwale basi we basi naganimo ya we konani ne kozami arero kwale mana basi we basi naganimo ya we konani ne kozami arero kwale mana basi we basi Nani moya we ko nani ne ko sami arelo kwale mana bazi we bazi nani moya we ko nani ne ko sami arelo mana bazi we bazi nani moya we ko nani ne ko sami arelo kwale mana bazi we bazi nani moya we ko nani ne ko sami arelo kwale mana bazi we bazi Ani moya ko nani ne ko sami arelo kwale kwale Wewe dawa, nisaidie. Mama mkwe atoweke kabisa katika nyumba hii. Nisione hata unyayo wake, wala fuvu lake humu ndani. Shikamo mama. Maraba. Unaendeleaje? Sijambo. Nashukuru kidogo. Mwili umekaa vizuri sasa hivi? Pole. Umefanya makosa makubwa sana. Nakupa dawa. Dawa nakupa sasa hivi. Unakwenda kuweka kwenye mchakura. Sawa. Unakwenda kuweka kwenye mchakura. Unakwenda kuweka kwenye mchakura. Chakura, chakura nani? Mama mkwe, sawa. Na chakura hicho zile mtu mwingine. Ale mama mkwe. Na mara hii mama mkwe sasa anakwenda kumgonga. Unakwenda kumgomba bwana muziko. Mama mkwe anakwenda kumgomba,
Mama Mkwa anakwenda kumugomba sasa. Samia lero kwale kwale bazi bazi makandimbo yawe kuna nini kuzamia lero kwale kwale bazi bazi makandimbo yawe kuna nini kuzamia lero kwale kwale bazi bazi. No!